Men, the podcast. This is Men, the podcast. We're here again another week, another station. Asante sana kwa wembo unaendelea kutusupport. Asante sana kwa wembo unaenda kutusikiliza. Asante sana kwa wembo unachukua muda wako every day, week in, week out, kusikiliza episodes zetu za Men, the podcast. Thank you kwa kutokuchoka. Just to show how much this means to us. Kuonyesha jinsi gani yani hii ni kitu kikubwa kwetu. Leo Nadia is recording while under the weather. Say something. There you go. There you go. Then you're falling. But all in all, you know, she was like, let's do this. So we appreciate you. Kuweza kuwa nasi leo Nadia. We appreciate you. Tutakupa award yetu end of the year. Katika mazingira magumu, bado nikafanya kazi. Yeah. We appreciate you. So yeah, come on, talk kuwasiana na Nadia. Nadia is our own resident psychologist. Unaweza kumpata kwenye @mindmatterstz on Twitter, @mindmatterstz on Instagram. Then kuna link kwenye bio yake itakupeleka moja kwa moja kwenye website, and then kuna namna ya kuweza kufanya booking, kuna maswali ambayo utajibu, and then she'll know best how to place you na namna gani ambavyo anaweza kukusaidia. I keep saying this, she's the best at what she does. Kwa hiyo please mtafute. So that's great to know. Yeah, nashukuru sana. You know, we are doing something like the same, you see. Yeah. Now, especially when you are a clinical psychologist. Yeah. You know, sometimes I do a lot of referrals. Sasa. Yeah. Kwa hiyo leo nimeongeza network. Yeah. Network. Yeah. So to my clients, pia walitambue hilo pia. Yeah. Yes. Mm-hmm. Yeah. See, good things are happening in this room. Kila siku na Admin the podcast on Twitter, admin the podcast on Instagram. Yes. Unaweza kutafuta kwa tembe chetu unachotaka kuambia. Kama kuna mambo utaka tuzungumzie, tujazungumza. Kama kuna issue ambazo unadhani tunahitaji tuzirudie katika angles tofauti. Kama kuna watu ambao unapenda tuwaite kwenye podcast yetu, you know, tafuta njia kuweza kutuambia. Kama tunavyosema kila siku, sisi purely tunazungumzia mental health, lakini tukawa tumejikita zaidi kwa mwanaume. And the reason why tunafanya hivyo ni kwa sababu tunadhani kwamba ni muda sasa tuanze kuchanganua yale ambayo pia wanaume wanapitia. Mm-hmm. Tuweze kuwafahamu wanaume, vitu gani vinawafanya wa strive, vitu gani vinawarudisha nyuma, lakini most important this kama jamii ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili kuweza kusaidiana na kuweza coexist pamoja kwa hizi jinsia zetu mbili kubwa tulizonazo. Maana siku hizi ukianza kusema mambo ya agenda bwana, kuna mambo mengi sana, lakini jinsia hizi kubwa, wale wanaojitambua kama wanawake na wale wanaojitambua pia come on over. So this is why we actually do the podcast. Dr. Katanta Simwanza. Katanta Mantamba Simwanza. Wewe ni wa kwetu kabisa. Usipani kule Sumbawanga. Kabisa. Karibu kabisa. Dr. Katanta, karibu sana. Asante sana Baruti. Nashukuru sana kwa mwaliko pamoja na Nadia. Na imekuwa ni siku nyingi, lakini nashukuru today we have made it. Yeah. Just to give it context. Yeah. Dr. Katanta, tumeweza kuzungumza naye kuhusiana kuja kwenye podcast zaidi ya miaka miwili. Miwili, exactly. Yes, it's more than 2 years. Lakini tu, waga, mi screen ni chonyufuza ni kwamba, kama kitokei katika muda mbao na utaka, yes, usilazimisha. Kwa sababu, itatokea katika muda sahihi, na inaweza kawa bora zaidi kuliko inatokea katika ule muda. And I think, Nadia, we had a lot of guests about kwa tunatafuta Joe. Wanatuambia bado, any moment inatokea, and then bado anakuja katika sehemu ambao yani vitu vyote vimekaa sawa, and then conversations na kuwaga nzuri sana. So karibu sana Dr. Katanta. Asante sana kiongozi. Dr. Katanta, kabla tujaendelea, mimi ningeweza kukutambulisha nikasema kwamba ni mtaalamu wa sexual reproductive health. Yeah. Mimi nilikufahamu hapa, nilikufahamu wakati nafanya kazi Femina. Yeah. Lakini baada hapo nimekuja kukuta kwenye avenues nyingine nyingi sana. So nikupe nafasi ujitambulishe mwenyewe na kipi hasa ambacho unafanya sasa hivi. Asante sana. Na kama nilivyosema, naitwa Dr. Katanta Mantamba Simwanza, na ni rafiki wa vijana, ni rafiki wa watoto, ni rafiki wa wanaume, ni rafiki wa watoto wa kiume. Kazi yangu kubwa ambayo nafanya, ninafanya ushauri. Kwa sasa nafanya kazi na shirika linaloitwa Detrimental Health kama mshauri mwandamizi wa masuala ya jinsia, afya ya uzazi na malezi pale katika shirika letu. Okay. Senior Program Technical Advisor for Gender and Social
SRH and social inclusion. Yeah, SRH kwa ambao wafahamu ni sexual reproductive health. Maana unaweza kutumia lugha za NGO. Akasema ni nini? Yes, yes. Lakini apart from that ni male champion ambaye ninafanya kazi nyingi kwenye jamii zinazohusiana na masuala ya ushiriki wa wanaume au kuwapatia wanaume huduma stahiki, kuwatengenezea wanaume safe space, particularly sehemu salama ya wanaume kuweza kukaa na kuongea. Na ninavyosema wanaume maana yake ni wavulana pamoja na wanaume watu wazima. Na hapa tunaongelea mahitaji yao, changamoto wanazozikutia, masuala ya makuzi na malezi ni namna gani yana implication katika maisha yao ya sasa na ya baadaye na hata huko walikotoka pia. Kwa hiyo utakuta kwamba ndio vitu ambavyo wanavifanya. Lakini zaidi ya yote nimekuwa nafanya pia advocacy ya masuala ya menstruations. Kwa nimekuwa recognized kama male champion kwenye masuala ya menstruation, masuala ya hedhi pamoja na masuala ya kuzuia ukatili wa kijinsia hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo basically that's what I do. Yes. Na kini pia ninashiriki na saidiana na Tanzania Interface Partnership katika kuongelea masuala ya afya ya uzazi katika tasnia kadhia. Inasema tasnia ya maeneo ya sehemu za dini. Tunapokuwa msikitini, tunapokuwa kanisani, tunapokuwa na Pentecoste, tunapokuwa na Protestanti, tunapokuwa na Catholics, tunapokuwa na SDAs, ni namna gani ya kuzipackage message za masuala ya afya ya uzazi na kuweza kuziongelea na kuweza kuona namna gani ambapo tunafanya. Unafanya mengi sana. Yeah, asante. Yeah. Kwa hiyo tunashauriana pia na tunaita ni kitako technical working groups za wizara za afya, masuala ya afya ya uzazi na na ukatili wa kijinsia, lakini pia kule kwa idara ya ustawi wa jamii pia tuna platform ya masuala ya haki za mtoto ambako pia tunaongea na tunajadiliana, tunashauriana kama wadau na kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo. Kwa hiyo meanwhile sasa hivi nimekuja na kitu kinaitwa Tanzania Men and Boys Ambassadors. Kwa hiyo ni platform ambapo tuna discuss na kuongea masuala mbalimbali yanayohusiana na mtoto wa kiume, lakini namna gani pia yanahusiana na mtoto wa kike katika maisha ya kila siku. That's all. So kabla sijaendelea mbele, umezungumzia safe space, umezungumzia ambassadors. Yeah. Nataka kuuliza kwa upande wako, kitu gani ambacho kilikupush kuanza kujiinvolve zaidi kwenye mambo ya wanaume na kugundua kwamba upande huu pia kuna kitu hakiko sawa, kwa hiyo tujaribu kukiaddress. Mimi kwanza huwa mara nyingi watu wananiuliza why do you have a passion ya kufanya kazi especially na kina mama, especially kupromote masuala ya gender equality. Ni historia namna nilivyozaliwa, nikalelewa, nikakua, si ndio? Kwanza sijakuwa na baba na mama atego pamoja yote pamoja, si ndio? Na nimekulia kwenye mikono ya watu wengine pia. Kwa hiyo baba nilikaa naye kidogo, mama nilikaa naye kidogo, mamangu mzazi. Lakini sehemu kubwa nimekaa na watu wake ambao nimepata a lot of experience. Na sababu gani baba yangu na mama yangu kukaa pamoja ni masuala ya socializations. Kaa nikiangalia nikagundua kwamba kuna sababu nyingi zilizopelekea baba na mama wakashindwa kukaa pamoja. Mambo ya mila and desturi. Unaelewa? What it was like a sort of rejection kwamba no, huyu mtu anataka ku associate na huyu mtu wa kutoka Mbeya, si wapi, hapana. Hapana, hiyo maisha ya India namna hiyo haistahili na ikafa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo sisi wanaume tumejikuta tumekuwa ni wahanga, lakini pia hata wanawake wamekuwa ni wahanga kwa namna moja au nyingine. Lakini kibaya zaidi katika masuala ya malezi na makuzi, ukiangalia socialization yetu, si ndio? For example, many are told don't cry, si ndio? Yeah, many are told you have to be sex outgoing. Yeah, usipofanya unaambiwa domo zege, wanakusukuma, wanafanya vipi? Unaelewa? Ninakumbuka kuna kipindi nilikuwa na rafiki zangu, wao walikuwa wanakunywa, mimi nilikuwa sinywi, si ndio? Na kuna kipindi kama chicha kwa resma tunakuta nafunga kabisa, fanya watu wanakucheka, wanakuambia why you're not drinking, you're a man, you see. Una mpenzi mmoja, watu wanakushangaa, wanafanya nini? So such kind of pressures ndio kuziangalia katika maisha, ni kwamba akasema as men, kwa sababu zina consequence ukiingia tu bila kujifikiria, mwisho wa siku zinatuletea challenge kubwa sana. Kwa hiyo nikafikiri men, we need a safe space ya kukaa na kuongea sisi wenyewe pia na kuweza kuambizana. Sometimes vitendo tunavyovifanya tunatakiwa tuwe accountable, lakini pia vina implications kwetu sisi wenyewe, lakini pia kwa watu wanaotuzunguka. Mathalan mfano watoto, jamii inayotuzunguka, wazazi wetu na vitu vingine kama hivyo yani. Kwa hiyo ndio hiyo ikanipelekea huko kuweza kuona nafanya. Kwa sababu nina mifano mingi sana ambayo siwezi kuiongea nikianza toka asubuhi mpaka jioni, ya marafiki zangu, ya ndugu zangu na nini. Mfano mathalan ni matumizi ya pombe ambayo yamewaletea madhara katika familia zao. Wengine wamepata virusi vya ukimwi, wengine sasa hivi wamepata ulemavu. Wengine mpaka sasa hivi wako vitandani
mpaka leo hii mshapata shida kutokana na matumizi tu mfano ya pombe. Lakini when we are taking that pombe waliambiwa kwamba now you are great man, yeah you see. Lakini baada ya pale anatoka anafanya vitu ambavyo havina maana na vitu vingine kama hivyo. So that's one thing. Lakini ukiangalia expectations kama za jamii. We are not expecting mfano tukitoka hapa nje sasa nikichukua wewe na Nadia tufike pale tuambie hebu anzeni kulia. Pale nje sasa hivi ndio. Unafikiri nani atakaye mshangaa? Watu watapita wanaanza ku. Na mwili wako huo na sura yako ukae waanze kulia. Bonge la baba. Hii bonge la baba linalia nini? Sasa unaona such kind of message zimetu socialize in a way mfano wanaume we are not allowed to express our emotions. Kwa hiyo sasa unakuta vitu hivi nilikuta mfano hata wakati natibu, nikiwa natibu pale Muhimbili, si ndio? Nilivyokuwa nakutana na changamoto nyingi wanaweza kuja nazo wanaume, mwisho wa siku unakuta ile chief complaint aliyokuja nayo sio is not a real one. Kuna issue nyingine. Sasa kwa sababu tayari nilikuwa na background fulani nikishaanza kuchimbua. Kwa hiyo unakuta kwamba ana issue zingine. Kwa hiyo nilivyokuwa napata nafasi ya kufanyia referral, ya kutafutia safe space, wanapokwenda wanakaa, wanaongea na vitu vingine kama hivyo utakuta kwamba maisha nimeona maisha sasa katika namna tofauti ambapo ningetamani wanaume wengi zaidi waweze kuiona namna hiyo. Kwa hiyo kifupi labda naweza kusema namna hiyo. Na mifano iko mingi tu ambayo imeni drive paka kufika hapo nilipofika. Nadia, safe space. This is exactly what we mean. This is exactly the essence of us being what we do, right? For example, niseme tu, juzi kuna watu wamekuwa wanafanya hata mocking. Kuna baba mmoja anasema kwamba kwa for almost 2 or 3 years hajapewa ngono na mke wake. Si kama nimeona kwenye media imepita jamaa. Ipo ngono tutafanya iko inaongelea. Some people are just mocking, si ndio wana mock. Lakini mimi nafikiri mtu kama yule anatakiwa atafutiwe mazingira, akae, asikilizwe, tufanye root cause analysis, uweze kutambua ni chanzo ni nini. Na tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia kwa sababu wanasema amekuwa ananyanyaswa na mke wake yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kama mwanaume ana feel yule ndio mke wake na hasisikii sio kwamba hawezi kufanya ngono nje ya mke wake anaweza lakini ana feel guilt ana ile guilt consciousness na anajiuliza ni kwa nini mwenza wangu ananinyima ngono kwa sababu gani ni changamoto gani sasa imagine mwanaume kama huyu si ndio ametoka nje amesema I can tell you there are a lot of men they are experiencing the same kind of situation. Unajua mfano sasa hivi ukiongea wanashangaa kuna space pesa ambazo wanakizifanya si ndio? You know wakati mwingine watu wanasema mbona kama vile dini au kama nini si ndio kuna namna ambayo tunafuta ni ile reflections na unataka absolute reflection. Unashangaa wanaume wanakana wanaume hata 10 ni unaweza kushangaa wakaanza kulia. Alafu baadaye wanalia tu wengine wanatoa machozi wengine vitambaa wanafanya ngine ama kuscream tu anaamua kuscream na namwambia good health just scream unaelewa lakini mwisho wa siku ukikaa ukianza kusikia stories zao many of them they experiencing pressures many of them they experience intimate partner violence happening na when they are inside they are feeling hot usiwaone wanaume wamekaa baa wakafikiri wote wanapenda kukaa baa usiwaone wanaume wanachelewa kurudi nyumbani wakafikiri wote wanachelewa kurudi nyumbani kuna vitu vingi vinaendelea nyumbani. Lakini pia socialization process pia imewaletea shida nyingine. The all expectations they are the burden ziko juu yani. Think about ada za watoto. Think about sasa hivi tumeanza mfungo Pasaka inakuja. Expectations zote ni kwa nani? Kwa baba. Mtu akiugua ni nani? Baba. Msiba ukitokea ni nani? Ni baba. Hata jambazi likiingia ndani na mtafuta mtu wa kwanza ni nani? Ni baba. So kuna a lot of burden ambazo wanaume wanakutana nazo. Kwa hiyo hiyo ndio miku drive you need drive so we need to break the silence I agree, na kutafuta pia safe space yeah. Sababu kuna wanaume wengi sana wanakufa and that's why utaona kwamba lifespans ya wanaume si ndio na wanawake ukiangalia wanaume we die earlier kuliko nini mfano nikiangalia babu yangu mimi siku moja nilikuwa nacheka nikasema na Tanyaga anaitwa Kanyela sema Kanyela alikufa kwa sababu yani basi tu kwa sababu alikuwa na wake watatu you can imagine imagine amefariki babu yangu amefariki mwaka 72 wow. Unaelewa yeah. Lakini bibi amefariki 2016 bibi imagine babu amefariki mwaka 72 yeah. Lakini nilivyokuja kuanza kuangalia ni kwa nini huyu babu alifariki mapema namna hii nikauliza hivi aliugua akasema alikuwa hana ugonjwa wowote he was so healthy kwanza kwa anakimbia yani yule mtu anakimbia kakiamka active yeah. Anatengeneza mizinga anachunga ng'ombe anafanya nini lakini all of the sudden siku moja tu akakaa akasikia amepata nini ameanguka akafa na wakamzika si ndio yeah. Lakini ni kwa sababu gani wake alikuwa na wake watatu si ndio alikuwa na pressure za maisha kilaji sana si ndio
lakini zaidi ya wake watatu nasikia pia alikuwa na michepuko, unaelewa, babu alikuwa busy kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza kumfanya mwanaume at the end of the day anakuwa katika listi. Kwa hiyo hiyo mfano having multiple partners, ndio, not expressing the emotions zako, psychologically nafikiri wataalamu wa saikolojia wanafahamu kuna vitu vinaitwa limbic system vitaachia ma hormone huko ambayo inakuletea shida health wise, yanakuletea shida katika emotionally pia unasikia unapata I do call it emotional parasite, kitu ambacho kinapita kwenye akili yako na mwili una sense ya kwamba kuna shida lakini it's not tangible, you know, it's not tangible. Kwa hiyo mwili unaanza ku react, una produce my immune system na manini mwisho wa siku inageuka inakuwa ni masumu. Na at the end of the day tunasemaga kwamba this is a toxic types of life ambayo wanaume tunaishi. Nadia, before sijaendelea na Dr. Katanta hapa, you practice. Nataka kuniambia, have you seen, I mean, inawezekana ni research type of question. But do you feel like there's a, kwa sababu now conversation with mental health kama zime amplify. You know, which is a good thing, right? Which is a good thing, zime amplify. Kwa hiyo watu naona, do you feel like kuna mwamko sasa hivi kidogo wanaume kuanza kuja kuona watu kama nyie specialist na kuanza ku open up more? Do you feel like there's been a shift or a change for the past 2-4 years maybe? Oh yes, the rate so bado still there's a lot more women ambao wana seek the support, you know, understandably, lakini there's been also a rise of wanaume ku reach out ku request for these services. Na kama Dr. Katanta aliposema kuna these societal barriers ambazo sasa wengine wanaweza kuzivuka, wengine ni kama vile anachungulia fule barrier and ona this barrier is too large for me to nanili. So kuna request nyingi, lakini sasa ile translation from request towards now accessing the care and actually sitting in the space and doing the work inakuwa shida. Lakini compared to before, there's more people that actually translate kutoka one, hiyo yenyewe is a win. Kwa sababu mtu anapiga simu anasema jamani na changamoto hii na hii na hii. Right? Yeah, that's a great step. That is a great step. Kwa sababu hapo ame acknowledge kwamba hii nina shida haya yanayotokea haya sio. Na pia kuna wengi ambao wanafika ofisini ndio wanasema okay, wanapiga hiyo phone call na wana show up. So it's still the volume. Wengi wanapiga kushinda wanayo translate, lakini bado ukize combine, that's progress. Yeah. So I think up that's to any challenge ni watu kama sisi kuendelea ku push, kuendelea ku kuwafanya wanaume wajue kwamba ni faida yao. To break the silence, to tell them kwamba kuna safe spaces. Yeah. Ambazo tunaweza kukaa tukaongea. Yeah. Na ziko ambazo ziko zingani open, ziko ambazo ni closed. Na like kuna msaada upo. Na wasifikirie msaada ni mpaka waje labda kwa kuanzia, mpaka waje kwa Nadia, waje kwa Mike, waje kwa Katanta. Even at home, ndio. Even at home kuna uncle, kuna nani, break the silence, just go and talk. I remember when I was growing, when I was a teenager, ndio. I used to have a girlfriend, and I was like, wow, yani siwezi kuishi bila yeye. Dunia yako ilikuwa pale. Unaelewa? Dunia yangu iko pale. But the other day I come to realize alinitenda, si ndio? Alivonitenda character development. Alikusaidia kukua. Yaani nimemkuta red handed, si ndio? Moyo kapasuka. Nilikuwa sikubali kwamba no, that's not her, that's not me. Unaelewa? Na nilikuwa sikubali kumwachia, Nika sasa darasani nikaanza kufanya vibaya kidogo. One of my uncle akaniuliza, what's wrong with you boy? Nikazingua. Akaniambia no, so why are you looking at you? No. Kuna issue tu. Kuna issue. Wewe wakufeli biology. Wakati kila mtu anajua, yani na Kilatini. Wakufeli biology. Anaambia na Kilatini kwa sababu nilisomaga Kilatini kipindi fulani, karibu mwaka. Anaambia biology, wewe class kwa watu paka walimu wako wanakusifia hivyo. Mwalimu ameshangaa kweli. Tukafanya mtihani mgeni kafeli. Akaniambia no, there must be a problem somewhere. Please let me know what is the problem. Akanipa mifano vingi tu, akanisimulia, akafanya akazunguka. Nakumbuka alimuongelea philosopher mmoja akasema nafikiri si ni mafisi nani akasema yeye anasema katika maisha inabidi tujifunze kukubali, kupenda, kuviacha vitu vizuri vipite.
mfano nikamuliza what do you mean, akaniambia mfano hata mimi when my dad passed si ndio nime accept kwa sababu ningeendelea ananiambia sasa hapo nikamwambia okay nikamwambia okay look here nikafunguka nikamwambia sikiliza you know ile girlfriend wangu nini kanimwaga nimemkuta ana mtu mwingine anambia dogo wewe pipi nini mapenzi akaniambia mapenzi sasa afu alitumia lugha moja ambayo of course it's not good language wanna kukumbuka kwa sababu you told it's a harsh language anambia yeah you want to die because of what you know women are like that's where it should not be coming out from me. Yeah. Yani, kwa mtu ambaye na promote masuala ya gender equality. Yeah. And they were like, dala, you leave one, catch another one. Akanambia, you know, they're like furnitures. When they are, the new one comes, hata kama bado yini na nini, toa, weka nyingine. No, na maana hiyo. Of course, I was a kid, but the discussion started from there. Yeah. Lakini, although the message is a bit harsh to me, huwa nikiangalia sasa hivi, lakini ulielewa alichokuwa anamaanisha. Alielewa na akanambia still you can live without her. Yeah. And you can move on. Yeah. Please accept kwamba she's gone and she was so special for you by that time. At that moment. Yeah. But now she's not yours. Endelea na maisha yako dogo. Utafeli. Dr. Katanta, nataka tuzungumzie kitu kimoja. Yes. Siku moja nilikutana na wewe tukao tunaongea. Ukaniambia ni kwa namna gani? Ulidhani unataka kuwa doctor ambaye una practice. Ulidhani kabisa kitu kama hicho. Lakini baadaye ukaja kugundua kwamba calling yako ipo kwenye hiki ambacho unakifanya sasa hivi. So na katika mwongo wetu tulisema kwamba tulizungumzia tukazungumzia jinsi society makeup ilikufanya wewe ufikirie kwamba ndio hicho kitu ambacho unakitaka. Na nasema sababu ina relate na episode tuliyotoa mara ya mwisho tukua na mtu ambaye ni doctor kabisa lakini naye pia amesomea na lakini haja practice sana anahangaika na kutengeneza content za watoto na nini na vitu kama hivyo kwa sababu anasema hiyo ndio passion yake kwa. So I want us to go back to that na kuelezea ni kwa namna gani society ilikufanya ufikirie kwamba hili ndio njia ya wewe kutaka kuishi na ilikuwa na impact gani wakati una practice na daktari wako. Actually sema ku practice ni kama nime practice kwa miaka mitano. Na I'm a surgeon. Surgeon. Very stressful. Surgeon. Yeah. Very stressful. Yeah. So one of the thing ambayo unajua unapo practice kuna kuna a lot of expectations. Na nilianza kupata stress hasa wakati ninapokuwa wodini, ninapokuwa niko zam, si ndio? Una attend the client outcome, si ndio? Wakati mwingine unakuwa na big anticipations kwamba mambo yatakuwa hivi lakini ghafla unashangaa inageuka inakuwa kinyume na jinsi ulivyotarajia, si ndio? Unajua wakati una practice pia wakati mwingine mfano ukiwa call unapigiwa simu unaambiwa njoo mgonjwa wako hali yake imebadilika. Uko njiani unakimbia unaambiwa tafadhali mgonjwa wake labda ameshaondoka, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uje labda tuthibitishe amefanya nini, amefariki, unaelewa? So such kind of situation it was a little frustrating, you know, sometimes, yeah. Na wakati mwingine mazingira unakuta pia yanakuwa sio friendly ambayo yanakupelekea wakati mwingine ungetamani ufanye kitu hiki lakini kwa sababu mazingira ni magumu unashindwa kufanya. Kwa hiyo I was like mbona sipati kile ambacho nilichokuwa nakitaka kukifanya. Lakini vile vile kuna a lot of challenges, na especially challenge moja wapo ilikuwa ni expectations ya client. The client anakuja na expectations lakini wewe unaona kabisa kwamba hii changamoto aliyokuja nayo ni ngumu, huwezi kufanya nini. Lakini anakuja, for example, I remember mama moja alikuja akanambia I've been told you're a good doctor, na akanambia you know nimezunguka duniani, ameenda paka akanambia nimetibiwa paka hospitali ya aliyotibiwa mheshimiwa baba Nyerere St. Thomas, akanipa Mount Sinai Marekani, akaja Apollo China, na mafaili yote anayo na madaktari na wataja madaktari wakubwa. Anambia, but someone have recommended me to you kwamba you're a good doctor. You're a good doctor. Sasa anakuelezea shida yake ambayo unaona kabisa ni lifelong disease ambayo ndio maana utakuta kwamba hata alitakiwa atumwe aende huko
nje na kafanya, lakini anasema kwamba I've been told kwamba you were the ones who come up with this solution. Hey, challenge ndio kwa no. Despite kwamba nimezunguka kote, but someone ameniambia kwamba nije kwako. So you see? Na unaona kabisa, ukiangalia hapa unaona kwamba hii, kama wakubwa zangu waliweza kumtuma akaenda mpaka huko, mimi ni nani ambaye wakulishughulikia? Na watu watakuja wanachangana kuchangua na kuchungulia na kwambia, hey doctor, na client, namfahamu. Client wetu. Unaelewa? Kwa hiyo kuna a lot of expectation ambazo zilikuwa zinatokea. Lakini wakati mwingine pia kwenye teamwork, si ndio? You want to do this one, someone will tell you I want to no, let's do this one. Si ndio? Yeah, wewe unaona njia hii, unaona njia hii. Na you don't have that final decision making. Unaelewa? Au umefanya katika scope yako, umemaliza, unaachia mtu mwingine afanye. Afanye ulivyokuwa unatarajia afanye. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vinakuwa ni changamoto. So I come to realize my passion is more in the community. Where I go in the community, I talk to community people, and I tell them, you know, there is HIV. If you do this, you'll get HIV. But if you do this, you won't get HIV. Even if you're taking a high-risk behavior, this is what you're supposed to be doing. And then you'll find someone is just coming in confessing, you know what, doc? What you told me the other day, that's a little work, yeah? You know? Yet unapata ile feedback na unafanya nini? Unakwenda kwenye community, people that are impressing you, they're happy. Eh? For example, I can tell you one of the area ambayo mimi huwa hata kama nikitoka nyumbani nimechoka nimefanya nini, si ndio? Au niko demoralized nikifanya nini, lakini nikienda when I meet kids, si ndio? When I meet kids, yani they transform, they change me kabisa. And you talk to them, they will come and tell you, you know, dad was telling me like this and this. Do you think this is right? Nimekuwa na experience hiki nyumbani, naambiwa hivi na hivi na hiki, hiki na hiki na hiki. Kidogo tunacheza, kidogo tunaimba, tunafanya nini. Life goes on. Na maisha yanakwenda. I think that's where my passion is. Na ndio maana utakuta kwamba hata katika kazi yangu hii niliyokuwa nafanya, muda mwingi nilikuwa natibu watoto pia. And people were very surprised kwamba wakati mwingine namchoma mtoto sindano, yani unaenda kufanya hiyo nini mdomoni, yani anafungua mdomo mwenyewe kabisa na unamchoma akiwa ametulia, yani mzazi anafunika uso namna hii. It's because ile communication language ambayo tulikuwa nayo, na nafikiri passion yangu iko kule zaidi kwa watoto. Unaongea nao, unafanya nini. Kwa hiyo niseme, I think that's, those are some of the reasons ambazo zilifanya nika shift na kwenda huko, na naona impact yake. Because if you go to talk, you go and talk to people, unawaambia violence there, and this is a manifestation of violence. If you see such kind of manifestation of violence, this is what you can do, 1 2 3 4 5. And if you have been experiencing this one, stop, create, do 1 2 3 4, na utaona hii changamoto uliyokuja nayo itaisha. And people are coming and giving you feedback about, oh, wow, you see, this is big, yeah, this is a great achievement. Na vitu vingine kama hivyo. For example, one of the things ambayo huwa naifanya pia ni kuambia watu, I know you are a clinical psychologist, sindio? Mwana katika maswala ya mental health, katika maswala ya violence, sindio? People, they know to know, tunaita ni zile L sign. Kwamba, this environment, probably I'm going to be victimized. Sindio? Unawaambia watu na mtu anajua, alafu anaanza kuwa anaveti. Au akidelay kutoka na hiyo experience, anasema, wow, doctor told me. Kama mkutana na kitu kama hiki, inaweza kutokea kitu hichi hapa. Then they'll come and tell you. Nambia, yes, now, umeona nisho kuambia, so, akilisha kwamba maisha ya nakuenda namna hiyo. Please tell your kid, wambia hawa na hawa. And if you need your support, this is a number, please call. Na tuna namba za serikali, tuna namba za wataalamu. Kwa mfano leo hii pia nachukua namba ya Nadia ya clinical psychologist, nitakuwa naitoa pia kwamba kuna changamoto, mtafute uweze kupatiwa huduma. And sometimes also mfano kwa masuala ya mental health, especially for men, unapokaa na wanaume, si ndio? Nimekuwa najisikia furaha, yani nikikaa na wanaume wenzangu au watoto wa kiume pia, si ndio? Kuna vitu anaongea, yani unaona kabisa kwamba this has indications of mental health problem, si ndio? Umekaa na mtu anakuambia, mimi iko tu siku nitampiga yule, mimi iko tu siku yule nitamfanyia hiki mara mbili mara tatu, this is not normal, please, I think you have a problem, please, can we come and talk. Unaongea katika level yako inayokwenda na unatakiwa kwenda kwa Nadia, kwenda kwa Likindikoko, kwenda si kwa nani, unampeleka kule, anakwenda anapatiwa nini,
anapatiwa huduma zake na vitu vingine kama hivyo. So the other thing ni kuweza kujua hizo early warning sign that barriers issues, for example violence, mental health, lakini pia issues za maternal health. Issues za maternal health especially kwa wanaume. Wanaume wengi, when you go and if you go and go and talk to the community, for example, I remember 2012 I was in Shinyanga somewhere Kahama, sindio? I was talking to the community, sindio? Nawaambia wanaume tunatakiwa tujue, wanaume sisi tunatakiwa tutambue ya kwamba sisi ni wenza kwa wenza kwa kila mwanamke tunayemwona, regardless mna mahusiano gani naye. Anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni intimate partner, anaweza kuwa ni binti yako, anaweza kuwa ni dada yako, but we should know we are partners to women. Na kuna vitu kwa wanawake ambavyo tunatakiwa tujue. For example, nikawaambia when they are pregnant, regardless sio dada yako, yani sio mke wako, ni dada yako au ni mtoto wako, kuna vitu kiviona kwa mwanamke yani unatakiwa utake action immediately pale pale. Nikauliza, for example, what is a danger sign for a woman anapokuwa kwenye siku zake, anapokuwa ni mjamzito? Then they were like, and some of them anauliza, Michael, na watoto wangapi? No, 13 na wangapi? Kwa na watoto paka 13, na watoto 10, na watoto wawili, na mtoto mmoja. Mke wake amekuwa mjamzito lakini hajawahi kuwa kufahamu kwamba wanawake wanapokuwa wajawazito, si ndio? They are almost half ya maisha yao kwa kwenye hatari, na kuna ishara ambazo akiziona anaweza kutake action akaweza akasaidia. Kwa hiyo nikaanza kuongea hapa, tukaanza ku brainstorm, tukaanza kusema, hey, for example, anasema analamika headache, anasikia kichwa kinamuuma, for example, ni nini hiyo? Are you an implication ya pressure? Nikamwambia pia wakati mwingine wanawake anakuwa pale, si ndio? Anakuwa na moon shape, yani sura kama, yani unaona kama mradi kasura kanapendeza, alafu yuko pale anapendeza kabisa. Nikamwambia unajua hiyo ni ishara ya hatari, anatakiwa mwanamke apelekwe haraka sana hospitalini. Anaambia ni nini? Nikamwambia hiyo ni inaonyesha kwamba kuna pressure hapo. Ni edema hiyo. Unaelewa? Na ukisikia anasema kaka kichwa kanauma, ni hatari zaidi, mkimbizo. Jamaa mmoja akasema, "Ee, kumbe ndio maana mke wangu alikufa." Niliambiwa amekufa na pressure ya kifafa cha mimba si na nini. Kaambia, "Yes, if you could know this from the beginning, angeweza kutake action." Sasa tunapokuwa na discussion kama hizi, tunapoanza kuongea, si ndio? Inatoa pia entry point ya ile mfano kwa wenza kabisa wale, connectivity na intimate partner wake. Na namwambia uweze kuona some of this danger sign. For example, kuna kuwa na blood spots kwenye pant. Kama moja tukako utakaonaje? Kama hata siku moja wewe mwanaume hujawahi kujiongeza ukasema ngoja nifue pant za mke wangu, especially anapokuwa mjamzito. Tunaambia ni miko, hauwezi. Nani aliyekwambia kwamba ni mwiko, kwamba utakufa? Lakini kale kanini, kale ka spot tu kikaona, especially tunaita katika first trimester, miezi mitatu ya mwanzo ya dada anapokuwa ni mjamzito, mwanamke anapokuwa ni mjamzito, kana ashiria ya kwamba kuna hatari, kwamba ujauzito una changamoto, unaweza ukatoka muda wote, una risk ya miscarriage, inabidi aende apeleke hospitalini. Lakini pia kama huyu baba hayuko close na huyu mama, hawezi kujua zile michezo ya mtoto anapocheza pale tumboni, hawezi kujua na hawezi kuona. Lakini kama anayuko karibu na yeye, anamkumbatia, anamshika, anamwambia, "Josephine, how are you doing today?" Vipi na huyu jamaa aliyokuwa huko ndani, "Baba, mambo unaendeleaje?" Na basically ukifanya hivyo, mfano for example mimi nilikuwa nikifanya hivyo, wana respond, wanacheza, wanafanya nini. Na wakati mwingine hata huyu mama kabla hajaniona, si ndio? Kumbe ni kwa sababu kupitia harufu nilijua kusoma baadaye. Naweza kuja nikasimama nyuma yake, akipata tu ile harufu yangu akaivuta, tayari mental anamwambia that guy there. Kwa hiyo reflexes zinatokea mle ndani, reactions zinatokea mle ndani. Unashangaa doko, kumbe umekuja, mbona hujanishtua sasa? Hujaniambia. Anajua. Kwa hiyo those are the things ambazo wanaume inabidi tu. Sasa when you go and do such kind of stuff, and then a man anakuja anakuambia, "Look here, I'm really enjoying my relationship now. I have a very close attachment with my son, with my daughter. You see, inanipa kitu flani, yani I feel good, yani basically, I feel good, yeah. And hicho ndio ambacho kimekudrive. Hicho kimenidrive. Na kingine ambacho kimenidrive, now I can even cry. Yeah. Wow. Yeah. Yeah. Hapo. Yeah, kwa sababu kazi yangu ile, imagine amekuja client, amekaa pale, unaanza kutoa machozi, unalia. Yeah, sio rahisi. Sio rahisi, ndio.
lakini huku tukienda huku nimekuambia wakati mwingine tunakaa kwenye hizo therapy groups zetu, si ndio? Tunakaa machozi yanaanza kutoka, naweza kushangaa mimi ndio nikaanza kulia zaidi. Machozi yanatoka, yani nafanya kwa sababu ni ile experience. Kumbe na mimi na ile wanaweza kufeel kwamba labda ni kwa sababu nimesikiliza ya kwao ndio maana nalia. Kumbe na mimi na kwangu mengi tu. Dr. Katanta, katika waga na kuwa na conversation na wanaume wengi sana. Na kati ya vitu ambavyo waga nabishanaga sana rafiki zangu, yani ukitukuta ni ubishi heavy kabisa, ni swala la wanaume kuonyesha emotions. Na ni kitu ambacho mimi na Nadia tumekizungumzia muda mrefu sana, lakini sababu leo tumekupata mtu ambaye yuko on the ground, unaona una deal na wanaume katika level hizo. This is something ambacho tungependa kufahamu sana. Kwamba kwa baadhi ya wanaume, at least wale ambao mimi nakutana nao, ni kwamba, na ni kitu ambacho nadhani tushakizungumzia hapa Nadia mara nyingi, kwamba unakuta kama wewe mwanaume, jamii inakuchukulia kama kiongozi wa familia. And ni logic ambayo naielewa, right? Kwamba kama unachukuliwa kama kiongozi wa familia, huna muda wa kukaa na kuwa emotion more of the stuff, especially unapohitaji kufanya maamuzi, au especially unapohitaji ule muda kwamba yani inabidi usimame kweli ili mambo yaende. Kutokana hiyo rafiki zangu wakaniambia, then Michael unapokuwa hapo muda wa kulia unautoa wapi? Yaani una mke, una watoto wanakuangalia, and then wewe ndio unarudi nyumbani unalia. Na ndio maana wanakuambia, ndio maana bora tukaje hapa tukae bar na washikaji, tunywe pombe, tuongee, tucheke, tunaweza tuka open up issue zetu. Na postpone. Very true. Tuna postpone matatizo. Na unajua tukikutanaga baa kila mtu ana maisha mazuri. Yaani labda tunaweza nikaa ni leo tu nimepigika washikaji wananipiga around, lakini all in all unajua moyoni. Yaani moyoni najua, lakini all in all siwezi kuonyesha kwamba jamani mimi na struggle kwangu, mambo hayaendi. Really, yani really sana. Utafanya and why? Because ambu tunaongea kwamba kama mwanaume hutaki kuonyesha emotions zako. So hawa wanaume kulia ni kitu ambacho sana Mike huwezi ukakaa tu mwanaume unalia. So I want to know, kwa wewe ambaye upo kwenye ground na unazunguka na unawazunguza na unazungumza na wanaume katika community level, take care wengi. Yaani na uzuri kwa wewe unazungumza tu sio middle class. Unazungumza na middle class, unazungumza upper class, unazungumza na lower class. Wote. Unapata nafasi ya kuzungumza nao. Take care au take care mwanaume wa Kitanzania au mtazamo wake kuswa lazima yeye kuonyesha emotions zake yuko vipi? Kwa sababu katika vitu ambavyo tumekubaliana na hicho kitu wanaume katika emotions ambazo tunaonyeshaga freely, hasira. Yaani ukikasirika kila mtu atajua. Ah, moja tu. Furaha inategemea uko wapi. Lakini hasira, ushujaa. Ndio vitu tunapenda. So mwamko umekuwaje kuhusiana na wanaume wa Kitanzania kwenye ku express emotions zao? Kwanza moja tutambue ya kwamba ni socialization process. Na imekuwa nitumie neno indoctrination, uko indoctrinated kwamba wewe ni mwanaume, uko branded kwamba one of the thing you are silent future, you are not allowed, for example unapoambia kwamba you should not cry, that means you are not allowed to express your emotions, especially zile emotions zinazokuwa defined kama ni weakness, si ndio? Unaambia no, you see, kwa hiyo that is a process. Kwa hiyo that's why mfano kama sasa hivi kuna hii platform tunasema Tanzania Boys and Men Ambassadors, especially when kuna hizo platform za watoto boys, we are telling them it's okay, si ndio, to kusema you are not feeling good today, it's okay to express your feelings, it's okay to say kwamba I can't do this one, si ndio, kwamba you can't meet that expectations. Yani we are telling them that, si ndio, it's okay, you can tell them kwamba you can't drink, it's okay to tell them kwamba today I'm sick na vitu vingine kama tunaanza kuambia watoto ili kwamba waweze kuanza ku embrace na kuona kwamba ku express emotions is something normal, whether it's negative whether it's positive, waweze ku express feel. Sasa kwa hawa watu wazima kama wewe na mimi, si ndio, that's not easy, I can tell you that's not easy. For example in the first meeting, so you need to take them through a process na kuweza kuona kwamba ni mchakato, mnaanza naye taratibu leo kidogo, kesho kutwa, unaelewa, na baada ya hapo unamwambia crying does not mean, si ndio, you scream, si ndio, lakini you need to allow machozi yatoke, si ndio, na sometimes if you feel like kwamba to do it in public is a problem, si ndio, you just go and find your safe space, si ndio, and cry. And I know many men they do cry as well,
wanaenda kulilia chooni, bafuni, sindio, wakiwa na misiba, sindio? Yeah. Hata kwa bao tukiwa tunapiga story ya nilo, una kabisa mtu machozi ya melengalenga, baadaye unaona anasimama anaenda uwani. Au kwenye gari yake. Au kwenye gari yake anakaa huko analia, alafu anarudi anafanya. It's okay, that's a good start. Kwa sababu, hivi vitu haviji kirahisi. Kwa sababu, first of all, they need to know the benefit of expressing the emotions, especially crying. Sindio, lazima uoneshe faida. Kuna faida gani ya kufanya hivyo. Na ili tuweze kuitransform hiyo, mmoja unatakiwa tufahamu ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Proseka, ni scientist, transoretical theory, anaongelea masuala ya levels of behavior change. Kwa hiyo unakuta kwamba katika kitu kinaitwa pre-contemplation, ni kwamba they are unaware of the benefit of crying. Kwa hiyo unatakiwa umtoe pale umbeke kwenye contemplation. Kwenye contemplation maana yake nini? Umbeke kwenye level ambapo sasa ataona benefit ya kulia na aone disadvantage ya kutokulia at the end of the day. Ambayo kwamba atambue kwamba asipolia ni maana yake ana put grudges, ana put vitu kwenye akili yake, na mwisho wa siku hata ma homoni inayozalishwa ndani ya mwili wake, sio dopamine, anajua mtaalamu huko vizuri, yanazalishwa kwa wingi ambayo inaweza kumpelekea wakati mwingine akapata tabia ya tumbo, inaweza kumpelekea kwenye limbic system asilia, kama tunasemaga inasababisha kama ukichaa kichafu asila si ndio, yakajazana pale yakakaa pale. Unamwambia kabisa kwamba wakati mwingine mimi naambia wanaume ulishie kumuona mwanamke anandita. Unaelewa? Wanaume tunandita ni kwa sababu tumehifadhi vitu. Flowing. Kila saa tunakuja sura. Lakini ukimwangalia nani hapa, mwangalie nani hapa, hata alama ya ndita hakuna, lakini mimi na wewe alama za ndita zipo. Kwa sababu kila saa tuna mavitu, yani tunayazuia yani. Unaelewa? Kwa hiyo lazima you tell them. Kwa hiyo you move them from pre-contemplation to contemplation, from unaware to aware, and show them the benefit of crying. And you find good ways za kuweza kufanya nini, kuweza kufanya hiyo kitu. For example, mfano kigundua, mfano katika religious groups, sindio? You can find, mfano ndugu zetu wa Protestant, sindio? Pamoja na Pentecostals, sindio? What they do in the mass, sindio? It's healing. Kwa sababu pale wanapoanza kuomba, people are screaming, people are crying. That is a healing process. It's a group therapy. Sasa kwa sisi pia mimi tutafute mazingira kama ndo hao unasema kwamba tunafutana wawili watatu, si ndio? Mimi nikija pale najua kabisa kwamba nikienda nikicry mbele ya Baruti hata nishangaa. Instead ya kuniambia nyamaza wewe, kaza, anakuambia kaza. Atanipetia, ataniambia please. Without even saying kwamba stop. Anakufanya nini? Mfano watoto mimi I keep them, I just tell them cry like hata mtani siwezi kumwambia direct kama moja moja cry, lakini vitu ninavyofanya kama vile kana kwamba namwambia aendelee kufanya nini. Na mara nyingi hata wewe mtu mwingine, hata wewe unayesikiliza, hata wewe mwenye Baruti unafahamu, si ndio? Ukishalia ukimaliza pale you feel like there's a relief. Yeah, there's a relief. Kwa hiyo kuna hizo platform, lakini pia kuna mazingira ambayo inabidi tuonyeshane, si ndio? For example, when my dad I passed away, si ndio? Nilikuwa niko somewhere, nikaambiwa hiyo taarifa. Kwa hiyo by the time being nafika nyumbani, nikamkuta mke wangu, kulikuwa na wadogo zangu wote wa kike na wa kiume, watoto wangu, lakini pia na majirani kadhaa wamefanya nini, wanasubiri nije. Kwa hiyo tulipofika pale nikamwambia nashukuru sana tumepata taarifa hii, si ndio, lakini hebu tuanze kwa kusali. Tukasali, baada ya kusali tukaanza kupiga mapambio. Liko lango moja, sinaelewa, lango ndiye Yesu. Nikapiga nyimbo mbili tatu pale, si ndio? Nikafunguka, nikaanza kulia. And I can tell you, even my young brothers, they started crying. My wife started crying, si ndio? Majirani zangu, na kuna rafiki yangu mmoja wa kiume pia naye akaanza kulia. Amekuja pale, si ndio? So it was a healing for me. Baada ya hapo tukalia. Tukamwombea marehemu apumzike kwa amani, tukakaa chini, ndio tukaanza kikao. Nadia, kwa nini ni clinical psychologist na watu wanasema nyie inakuwa kama shoot map. Kwamba one of the things ambapo watu wanasema kwamba kwa nini mara nyingi insistence ya emotion ni kumwambia mwanaume alie. Yaani kwa nini katika mambo mengi tunaongea mwanaume it's okay to cry, lakini hatuongei it's okay to smile. It's okay to any one of the things ambapo mtazamo wa watu ni kwamba msisitizo upo sana kwenye kumwambia mwanaume. Tena mtu anewe. Hao wakina Nadia, kila siku tunatuambia tulia za, Nadia kafanya nini? But since you're here, imara zao respond. Why do you think kuna any insistence na kwenye? Kwa sababu Dr. Katanta pia katoa mfano huo huo. Yeah. Nadhani kwa sababu ni
kama tulivyosema the socialization kwamba it's one of the it's like a gatekeeper ile kulia barrier it's a barrier kuto kulia ni kwamba all these difficulties kwa sababu unalia huko ndio kuna wengine wana furaha kubwa mpaka machozi yanatoka yes lakini that's has lead to negative consequences these positive emotions muda mwingi zikiwa in excess ndio sawa changamoto lakini often ile expression yake hatuhitaji kufunzwa kwa muda mwingi yani kwa sababu havikuwekwa barriers in expressing positive emotions lakini especially kwa wanaume kulia yani fikiria mtoto akiwa mdogo kwa sababu messaging inaanza pale watoto wakiwa hawalii hiyo ndio first expression yake ya emotion labda hasira au uoga ni kulia then that's how they communicate kwa sababu kulia yenyewe sio emotion kulia is a neutral it's a behavior yeah, it's a behavior yeah. Na it's learned also it's a learned behavior mm. Na kwa mtoto how mtoto ana communicate njia ina mama atalia mama atamfeed right yeah. As a hajana yani verbal communication is a means of communication yeah. It is a means of a very primitive means of communication. Kulia eh lakini sasa mtoto wa kiume sasa anaanza kukua ndo anaanza sasa kujifunza ku communicate emotions anaambiwa usilie hiyo ndo yani the way you know to communicate ni kulia si ndio yeah. As a child baada ya mzazi kukuambia kitu gani kimetokea huwa amenipiga ah pole unajisikia yani wanakufacilitate kujua ku label unachokihisi sasa hivi kilichokufanya ulie ni uoga ana kutisha. So anajua ikitokea hivi mimi nakuwa nina uoga. Next time atakwambia huyo nimeogopa nivaonana na fulani. Hatakuja tu kulia. Lakini yeye akija amelia kwa sababu hajui jinsi nyingine ya kuongea, ukaambia wanaume wali hajifunzi kwamba ule ni uoga. Au hii ni hasira kwa sababu hujamfunza hiyo vocabulary. Lakini mtoto wa kike atakufuata analia utaongea naye. Na ndo maana wanawake are very expressive kwa sababu toa wadogo when they are trying to communicate these emotions wanakuwa facilitated. Utakaa naye au mwambie mwanamke wanawake wali utambie vipi imekuaje amenipiga. Unaongea naye pale unam calm down unamfacilitate ile emotional language unaanza kumfundisha lakini mtoto akiwa amfanyii. Anaambiwa tu watoto akiwa awali unatakiwa uwe shujaa umlinde dada yako. Au that's the messaging in a pattern. Na ndo maana sasa hivi we say lia kwa sababu sasa utakutana na Nadia au Dr. Katanta atakwambia okay, haya machozi yanatokea wapi? Tunaanza sasa kukufunza kuongea hizo emotions. Cuz that's where wanaume wako now. Tunaanza mnaanza kujifunza jinsi ya emotional language ndo mnaanza kujifunza. Kwa sababu for the longest time it was not a you're not allowed. Do you think it was part of mshikaji wangu mmoja sita mtoje jina na anajua anasikiliza atajua katika vitu ambavyo yeye ana mtoto wake wa kiume mdogo sana alikuwa anasema ni mwanangu nataka awe strong kwa sababu anamchukua anampeleka achezesha mpira achezesha nini achezesha nini aim yake kwamba alikuwa mtaka mtoto awe strong kwa sababu anaona kwamba kwa upande fulani amemlea kama amembekeza you know na ndivyo hivyo nataka kusema kwa sababu ni mtoto ambaye ana express emotion. Mimi kukua jinsi nilivyokuwa ili kwamba umekuwa mdogo tupo mtaani survive cheza mpira toka nenda mtauni na gombana mdarudi ndakimbizana nini so I grew up knowing kwamba hiyo ndio survival mode right na kama mtoto wa kiume inabidi hivyo kwa sababu tunaona kwamba inakuja kutranslate ukubwani kwamba maisha yani maisha sio rahisi na maisha yanakuwa magumu zaidi ukiwa mwanaume not saying kwa wanawake maisha sio magumu lakini context yetu hapa ni wanaume kwa hiyo maisha yanakuwa magumu sana kwa mtoto wa kiume so there's a reason kulikuwa zimetengenezwa kama mechanism za kuweza kukuandaa toka utotoni and that has been the difference ambao wanaume wengi wamekuwa wakiitumia. Do you think it's valid? I think it's escaping responsibility as a parent. Ouch, Nadia. Ouch. Sure. Any bottom line kwa sababu sio kazi ya ulimwengu huko kwenda kumfundisha mtoto wako. No. It's me. It's the parent. It's mimi ni mzee. Na tunamsema asifunzwa na mamae. Ndio maana unaishia kwa sababu community huko ndo unajifunza kuwa mbabe.
amna mtu kule ambaye atakaa na wewe atakupa ile ile the softness ile safe space hauipati. Wewe inabidi uko hyper alert tu, wewe hyper vigilance muda wote, uko tayari fight or flight. Na ndio maana wanaume pia mnakufa mapema. Yeah. Easy na, activation ya stress hormones kila saa zinazunguka kwenye system zenu. Yeah. It's not good kwa sababu ina deplete. Imagine when you're releasing cortisol ikikaa in your system for a long time, ina deplete immune system. Inavunja zile kinga zako za mwili. Na sasa wewe kama muda wote uko alert kwamba kuna changamoto zinanitokezea left, right and center, inamaanisha wewe muda wote system yako iko defense. Na ndio maana hata utaona wakati wa corona wanaume wengi walikufa. Kwa sababu wengi walikuwa wako kwenye stress, level ya cortisol iko juu, immunity imeshakuwa depleted. Kama nilivyokuwa nimeongea pale sasa, kuna kitu kinaitwa emotional parasite, ambayo emotional parasite inachangia kuzalisha cortisol kwa wingi na ku weaken immunity system. That's why many are dying. Na hiyo naomba tuiongee tu. Mfano hiyo kwa sababu crying is a way of expressing my emotion. It could be as a positive or negative. Tumeona. Ukicheka sana umefurahishwa, kuna watu wanaanza kulia, si ndio? Lakini ukiuziwa pia unalia. Lakini when we are talking about parenting, sindio? I think that's the way ambayo inatoa communication between parent and child. Inatoa nafasi pale. My son, why are you crying? Especially father, sindio? Oh, okay. Pale elimu inapita. Tutumie lugha wanayotumia wenzetu. Okay, so this happened here, okay? 1, 2, 3, 4, 5. Do's and don'ts zinaongelewa pale. Values zinakuwa naturally pale. Unaelewa? Ndio mtu anaambiwa. Sasa hivi tuna malalamiko, watoto wetu wengi wa kiume sasa hivi tuna shida. Tunasema wanaume ni soft. No, tuna context yetu tunasema I don't know, labda kuna shida gani kwenye zungu, lakini one of the things tunasema kwamba tunaelewa wanaume ambao ni soft. Ni mtazamo ambao inawezekana ikawa sio sahihi. Si ndio? Kwa sababu hawajafika bado kwa watu wazima. Mfano ni kwa jaribu kufikiria rafiki yako unasema kwamba anataka kufanya mtoto wake awe strong. Kwa tunaita hiyo ni toxic fathering, si ndio? Unataka kumexpose katika mazingira ambayo awe yani ile ni masculine and toxic masculinity behaviors, awe mkorofi, awe violent, awe nini, kwa sababu kwamba itakija analia unamwona kwamba yuko soft. No, please, it's a way ya communicate na yeye na kuweza kufanya nini. Nilikuwa nataka kusema hapa, mfano sasa hivi watoto wetu wengi wanafanywa exploitation, wanafanywa molestations, wanaingiliwa, wanabakwa, wanafanywa vitendo vya ajabu na haya matabia mengine ambayo sasa hivi yamekuja ajabu ambayo yanaanza kuletwa hapa, kulazimishwa kuletwa, si ndio? At the end of the day, wazazi wengi wanakuja kusikia mtoto ameshaharibika. Lakini kama kungekuwa na means, sasa anakuja analia, nyamaza, wanaume nakwambia wanaume analiaga. Anakaa kimya. Hana pa kusema, pa kuongea. Last year October I was presenting at a global level kwenye platform yetu ya wanaume ambao tunaongelea mambo ya stop shaming a boy child. Stop asking him don't cry. When you do so, umemaliza. Unamkata. Hilo. Umeshindwa na Nadia, mwanaume. That is shaming. Nadia ni mshindaji. Na hapo unasimama nje unasema unahubiri usawa wa kijinsia. What do you mean? What kind of message are you portraying? You see? Those are kind of shaming message ambazo inabidi tuziongee na tuache. Unasikia? Inakuwaje mtoto wa kike anakushinda wewe? Umepigwa na mtoto wa kike. You see? Yani you are telling kwamba nafikiri sio unanipata. Kwa hiyo this is a way ya break hii seko na hii tabia. Mfano today later on I'll be talking on the message, kuna kitu tunaita ni toxic masculinity. Na tunasema breaking the generation cycle of unhealthy fathering and its effect on boys. We need to talk. For example, do you know the consequence when as a father you tell a boy child don't cry? Moja kwa moja umesha switch off. Ukienda kwenye masuala ya afya, si ndio? Unaona wanaume wengi wanakuja almost bedridden and the next day anapata shida na kufa. Kwa sababu they've been told they should not express their emotions. They should not cry. I remember when I was growing, sindio? Unachunga ng'ombe huko, mnakimbizana, unajikwaa, kucha inatoka, sindio?
unaumia, unalia kweli kwa kliniki unalia. Unaelekea mchanga. Naweka mchanga unakojolea au unapiga jicho unaangalia ng'ombe ambaye amejisaidia muda huo na chomekea mguu pale unafanya. Lakini imagine Nadia akijikwaa. Tena mko shuleni, atabebwa na wanafunzi wanaume wale nguvu nguvu, anabebwa hata sita. Analetwa nyumbani na kikaribia nyumbani anaongeza sauti. Nini? Familia nzima mnatoka na baba. Nakumbuka babu yangu alikuwa na makoa. Sijui kama watu wanajua makoa yale ya kufungia bati zamani yale. Anachonga ni kama wembe. Kipindi cha nyimbo zilikuwa sio. Anachonga kali kabisa. Kwa hiyo na I remember one of my relative alikuwa siku anafanywa dressing yale anamkata, si ndio? Akamkanda na maji ya chumvi na akapewa yai. Yaani I remember that situation, akapangiwa yai. akala, si ndio? Alikuwa wakike. Na asubuhi akabebwa kwenye basketi. Phoenix ya babu mpya ambayo hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kuigusa. Mpya alikuwa anatunzwa ndani. Ninyi wengine kwa mnapambana na swala na Hamilton. Ndio mnapambana nazo. Akapelekwa kwenye Phoenix. Nafikiri ya mchina. Akapelekwa hospitalini. Akaenda kufanya nini? Akafanywa dressing, akapigwa na TT. Baada si ya miezi mingapi akarushwa kwenda kupigwa TT. Mimi narudi pale. Tatizo hilo. Nikivuta mguu hivi, wewe mimi Katanta. Mungu ni mwema. Unageuza na mtembeo. Nilikuwa ni mikogo tu. Kidonda kinaoza. Hapa bonge la mtoki. Matokeo yake sasa ndio mkienda kuchunga. Mnatafuta, mnawasha wakati mnachoma vile vindonya vile, si ndio? Mikabi mbaya ile viazi sina nini. Unaweka na jiwe pale, si ndio? Alafu unakuwa unajikanda ile jiwe unaliwekea hapo unajitimu. From there hata mambo ya health. From that message ya kwamba we should not cry kwamba tayari umeshapotea kwamba masuala ya health is for women. And that's why we are really suffering. Yeah. Kwa nchi kama ya kwetu, we are suffering. Unaweza usione kilaisi namna hiyo. Masuala ya usafi. Oga. Ndio hizo shaming language inazo kwambia. Kuoga mambo ya kidemu. Mambo ya kidemu. Tulikuwa bondi kabisa na mambo ya joke. Utaanza kulia kesho. Jamaa akienda kuoga, ataanza kulia hata kesho kutwa tu. Atakuwa analia huyo. Lakini what does it mean? Ina implication gani katika maisha yetu? Na especially tunapokuwa katika mahusiano. Kwa sababu kumbuka ya kwamba Nadia na Katanta at the end of the day kuna sehemu watakutana, wataishi pamoja. Si ndio? Je, hali yangu ya usafi ina implication gani kwa huyu mtoto wa kike au kwangu mimi mwenyewe? Talking about, mfano kama sasa hivi hapa tuna magonjwa kama vile tunaongelea vimelea vya human papilloma virus. Yeah. You know who is a carrier? The community needs knows kwamba carrier ni mwanaume wa vimelea vya human papilloma virus. Na unapokuwa huko mchafu, hauogi, ndio wenyewe ndio vinahaba vizuri, vinaishi, vinakuwa viko kwa wingi zaidi. Sasa sexually tunakuja kukutana na mpaka. Nikimpaka huyu binti tayari kule vitaanza kuota, baadaye atapata kansa ya shingo nini? Kansa ya shingo ya kizazi. You see? That's one thing ambayo watu wanatakiwa waifahamu. Lakini tukianza kuongelea masuala ya usafi, mambo ya kike. Lakini that's a thing ambayo inasababisha pia masuala ya wanaume kufa mapema ni hygiene practice. I can tell you me na wewe si wanaume. Michael na Katanta, si ndio? Nadia huyu. Lakini I can tell you there is a big possibility ndani ya wiki iliyoisha, si ndio? Kati yangu mimi, labda niulize tu swali, si ndio? Kati yetu sisi na Nadia, nani ana uwezekano wiki iliyopita? Kuna uwezekano kuna siku amelala bila kuoga? Possibility kubwa ni mimi au wewe. Exactly. Na ukweli wa mambo, mimi kuna siku nimelala bila kuoga. Unaelewa? Aya, tuongee hata nguo za ndani. Nani ana uwezekano mkubwa kwamba nguo zake za ndani kila siku alikuwa anabadilisha? Possibility kubwa ni yeye atabadilisha kuliko sisi. Unaweza kutoka mimi hapa nina kipensi na kidenglis kiko huko ndani ndio nakivaa kila siku. You see? Hizo indications ni hatari brother. Think about oral health. Usafi wa kinywa. Kati ya mimi na yeye, nani inawezekana leo hii tumekuja hapa hajasafisha kinywa? Itakuwa wewe. Inawezekana. Kwa hiyo ukiangalia katika jamii unakuta kama kwa sababu ya socialization process kama masuala ya usafi ni ya wanawake, wanaume yamewa sideline. Sasa mfano tu niongelee tu ya usafi wa kinywa. Kwenye mdomo daktari huyo anafahamu, si ndio? Kuna vimelea vinaitwa staphylococcus aureus. Alafu na vingine vitu staphylococcus, si ndio? Vinapokuwepo pale kwa wingi, si ndio? Kwanza, what is the logic ya kusafisha kinywa? Ni kutoa masalia ya chakula, debris, ambazo ni mechanical process. It's not physical or chemistry. Ni mechanical. Yani, mwacho kusikutua tututu, ukitoa masalia ya chakula, tayari you are safe. Na basically, inatakiwa ifanyike. Watu wengi, huwa na wengi na waambia, watu wanaangamia kukosa maarifa, si ndio? Watu wengi wanasafisha kinywa asubuhi. Wewe ni na yaani hujui unachokifanya. Sababu kusafisha kinywa asubuhi ni sawa na bure.
bado hujaweka kichwa. Unajua unatakiwa usafishe kinywa before you go to the bed. Yeah. Ili kuondoa masalia ya chakula, ili wale vimelea, wale streptococcus na wengine walioko mdomoni wasipate chakula, wakazaliana, wakazalisha toxins. Ambazo hizo toxins zina sumu, zina madhara kwenye mwili wako wewe. Zina madhara kwenye meno yako, zina madhara kwenye fizi yako, zina madhara kwenye moyo wako. Watu hawajui. Sasa unakuta mtu tena anasema nimesafisha kinywa asubuhi, sasa ukiamka asubuhi, tena ukiamka asubuhi utafanya hata kama mdomo unanuka. Unuki mdomo ila unanuka dinyesi vya wale bakteria baada ya kutumia chakula. Unasafisha afu unaandaa tena mdomo kupokea ili baadaye tena vimelea wafanye kazi, kuzalisha toxin, afu usiku umelala toxins zinaharibu zinafanya nini? Sasa matokeo yake sababu chakula kinakuwa kiko kingi. Marisha's environment, tunasema ni not Marisha's environment, ni nimesahau ile lugha ile kile kizungu, lakini ni mazingira ambayo yana chakula. Kwa hiyo automatically watazaliana. Sasa hata mbuzi nyumbani wakiwa na chakula cha kutosha, wanazaliana kwa kasi. Au sungura. Mfano tu sungura kama unawapa chakula vizuri, wanazaliana kwa kasi. Kwa hiyo wale bakteria watazaliana kwa kasi. Kwa hiyo by that time mwanzo walipokuwepo tunaita normal flora. Lakini baada ya hapo wakishakuwa kwa wingi wanabadilika, wanakuwa ni maadui. Na especially wakishaanza kuharibu fizi, zile sumu, wakishaanza kuharibu meno. Sasa kwenye fizi, shida wake inakuwa kwenye fizi. Ndio maana kuna watu kiangalia nini yao mnao unaona mizizi yao inaonekana. Wengine fizi zao kidogo kila tu muhindi hivi, damu inatoka. Tunasema ni periodontitis, gingivitis, si ndio? Maugonjwa ya meno sitaki kuyaongea sana hapa, si ndio? Ya kinywa na meno. Sasa wale wadudu wakipata mwanya wakaingia kwenye stream ya damu. Hao wakaenda kwenye moyo. Wakaenda kukaa kwenye zile mitral valves. You are gone my friend. Sababu pale wanazaliana kwa wingi. Na kwa vile bolus la nyuki, ushakuwa na nyuki unavokaa. Alafu Dar es Salaam si unagi nyuki kama amekaa vile. Ile kule vijijini mezoea. Wanarundikana namna hii, si ndio? Kwa hiyo ule moyo unapopa ile bolus inaweza kukatika. Katika sasa likianza kutembea, inaenda kusababisha occlusion, yani inaenda kuzuia njia ya damu. Somewhere ndio utasikia mtu amepata stroke. Kumbiga story kwa sababu kusugua meno. Lakini matokeo yake ni socialization na kutokusugua meno. Na kusugua kusafisha kinywa. Unajua unachongea umekumbusha kwa mfano mimi nimesoma boarding. Wazee wa passport size. Mimi nimesoma boarding. Na wakati wa baridi kweli watu waogi. Haogi. Lakini katika vitu ambavyo umeongea hapo na nadhani ndio hapa nakubaliana kwamba ni vitu vimekwenda chini sana. Tulikuwa kama kuna mtu ambaye ni msafi. Na msafi kwa maana kwamba anajipenda. Na inawezekana alitoka katika familia ambayo ilikuwa na uelewa baadhi ya vitu. Kwa alikuwa anajitambua. Kwa ni mtu anasugua zake meno jioni, anasugua zake asubuhi, nguo zake ziko neat na nini na nini. Kasha anaanza kumzushia kwamba huyu. Ndio yale wanaanza kusema kwamba huyu wa lakini. Huyu wa lakini. Na hiyo imekwenda mpaka mnafika vioni huko wapi wapi. Yaani inakuja tu kuonyesha kwamba thinking yetu kama wanaume iko vipi. And that's why we need to break the silence. Kuoga kwa wanaume is not a problem. Kupaka mafuta kwa wanaume is not a problem. To use a shampoo is not a problem. Na ndio maana hata tuna perfume za kiume. We need to tell people to be clean. Hygiene. Sindio? Au ya overdue. Sindio? Sinanipata? That's okay. Yani kama tumeweka scale kwa wanaume unatakiwa msafi only up to this extent. Hutakiwa msafi sana. Kumbe ukishakuwa msafi sana then tunaanza kujiuliza wewe. No. That's why we need to break the silence. Na tuachane na wazee wetu. Kumbuka kwamba mimi sasa hivi baruti sitakushangaa nikukute umekata kucha, si ndio? Umepaka na colorless. That's okay. And katika masuala ya self care, men they should learn how to love themselves. We need to love ourselves. Even our eating behaviors, our drinking behaviors, hygiene, not even hygiene. And when we speak about this one also, even our sexual activity also, we need to think about it. It's unfortunate because of your socialization, men, they don't know how to do sex. You know, if you don't know how to do sex, you don't know how to do sex. No. We have sense organs. They are part of sexuality. How do we use it? Do we give time to listen to our partners? Do we give time to listen, to look, sindio? Kuangalia partners wetu. Especially tunapokuwa katika quality space yetu, quality tunakuwa na quality time somewhere.
I remember when I got before nili cohabiti mwaka mmoja kabla sijafunga ndoa. Niliishi wote. Niliishi pamoja. It was, that experience was so nice. I can tell you. Kwanza akiva, akipita, anavyomuona na wana nguo zao na mimi pia nina nguo. Yaani kuna wakati mwingine hata kukuambia nafanya kile nakutafutia nguo zako unapiga fulani hivi na mko ndani hapo. Yaani kumwangalia tu hivi. Tayari ni sexuality. Smell. How do we use our olfactory lobe katika masuala ya sexuality? You see? Eh? The skin. Tunaitumiaje? That's why no one wanafikiri kugonga ngozi tu ile ya kwenda kule. No, no. We need to find a good way, sindio? When she's a psychologist, when we talk about touching, sindio? Kwanza kuna two types of touch. Emotional touch and physical touch. And when we speak about this kind of touch, sindio? They can be even further categorized, whether it's emotional or whether it's physical. Inaweza kuwa, sindio? Good touch. When it is good touch, the system in elicit vitu ambavyo you feel pressure, hormones ambazo zinakufanya unajisikia vizuri, haiba na vitu vingine kama hivyo. But there are bad touch when someone anakugusa, sindio? Whether emotionally or physically, zinapelekea kuproduce hormones ambazo zinakufanya unajisikia vibaya, you feel bad and pressurable na vitu vingine kama, then you end up getting pain. Sasa kwenye sexuality hiyo ni ya muhimu sana. Na ya tatu ni uncontradictory, and you don't know exactly what does it mean. Uelewi, yani inasababisha paradoxical effect flani hujui at the end of the day. Sasa hizi touch mfano kwenye mapenzi. If people they know how to touch well, watu wasingekuwa na cheat brother. Watu wasingekuwa na cheat. We don't touch very well emotionally, sindio? We don't touch very well physically. We ending touching, bad touching, ambayo ina end up with pain. For example, if one kikana wanaume mfano kwenye maswala relationship kwa kuongea mfano hapa tuna no, so wanaume couples, si ndio? Unauliza mfano wanawake, hivi mnafikiri mfano wanaume wanapenda kushikwa wapi? Wanawake wengi watakwambia wanapenda kushika sehemu zake za siri za wanaume. Which is not true. For example, wewe au mimi spend kushika. Kwa mtu ukimshika kule ni illicit pain. Tena bahati mbaya kwa sababu ameambiwa kama anatakiwa washike kule na kwa sababu hatuna tele yani ile clear communication. Mwingine mfano anaanza kushika zile the testicles kama vile anakamua maziwa vile. Anazibana. Lakini sasa kwa sababu una fake. Nadia asikuone kwamba ni anaumia. Unagugumia. Kumbe unagugumia. Nasema pride to men kwa sababu socialization process ilivyo pia watoto wengi hata watoto wengine kwa hivi watoto linasema ingeweza watoto wa kiume hivi mnafikiri wa dada wanapenda kushikwa wapi? Ah, manyonyo, matako na kwa bibi. Nani aliyekuambia kila mwanamke anapenda kushikwa wapi? So we need to explore. I think Dr. ulichofanya leo umejaribu ku unpack moja na kuonyesha kwa namna gani challenge za mwanaume hazipo yani zimekuwa rooted kwenye jamii yetu. Ni socialization. Na for example, men also they need to know hata wakiingia sexual intercourse, ndio? Kwamba there are three things above they will happen. Phenomenal things. Vitu vitatu. Atapata kitu kinaitwa ejaculation. Ndio? Atapata kitu kinaitwa orgasm. Unanipata? Na kuna kitu kinaitwa refractory. Baada ya hapo anatakiwa afahamu. And it's unfortunate. Mfano ejaculation inatakiwa itoke baada ya orgasm. Sasa huo ukiongea hii kitaalamu watu wanaweza wasifanye, lakini what is the definition of orgasm? What is the definition of ejaculation? Sasa watu wengi wanafikiri ejaculation ni orgasm. Which is very wrong. It's unfortunate biologically the way we are framed. Unaweza kupata ejaculation kabla ya orgasm au baada ya orgasm. But I can assure you many men wanapata ejaculation kabla ya orgasm. Na ukishapata ejaculation kabla ya orgasm, definitely you won't get orgasm. Kwa sababu kinachofuata pale kwenye refractory uume unasinya hadi sinafanya nini? Imekwisha. That's why I'm telling you,
wanaume pia shida moja hapo tunayoipata hata inapelekea mental health, si ndio? Unaweza kwa classic unaambia mbona unamaliza mapema tu wewe? Mbona unifikishi? Mbona unifanye nini? Unalalamikiwa, si ndio? Ni kwa sababu we don't have skills za kuongea hayo. So next time let's come tuje tukae tuongee namna gani ya kuweza kuachieve orgasm for me. Eh? Unaelewa? Kwa sababu those are the things I do. Tutaokoa ndoa. Eh. No, so usiongee ndoa kwa sababu ukiongea tena ndoa unakuwa uko biased, ni stigma na nini? Relationship. Kwa sababu ngono haifanywi na watu walioko yani tusiwazoe na watu wengine. Kwa sababu hizo ndoa ni matokeo ya kuanzia kwenye relationship. So nanipata ndugu yangu. Kwa hiyo one of the advantage kwenye safe space ambazo tunakaa tunaongea. Tunaongea hayo. We speak about something called five love languages. Michael, do you know them? The five love languages. Yeah? At least I've read the book. At least I've read the book. You see? Okay. Well, so, do you think that's all men they know about the five love languages? No. Hata akijua high side D. I'm supposed to know. Yes, man. Yes, kwa sababu socialization process. Unajua kwa sababu unaweza kuwa umekata na Nadia ni mpenzi wako, unaweza kuwa hata ni mpenzi wangu, tukakata hata miezi mitatu, miezi mingapi kama sijaanzisha. Hata kwa ananiangalia tu, si ndio? But the five love languages in unpack na kukuambia in a very harmony way. Unajua? Nilikuwa nasema kuna kitu moja I think I spoke about it there tulikuwa tunarecord. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akaniambia kwenye concept, kwenye haya mambo ya socialization na yes, relationship na wanaume, yako anasema mara nyingi anachoamini yeye kwamba mahusiano ya kifa mara nyingi, sio mara zote, ni kwa sababu yeye kama mwanaume ameshindwa ku play part yake. Yani yeye strongly anaamini hivyo, right? Nikamuuliza na maana gani, akasema yani katika jamii ambayo inamwangalia mwanaume kama kiongozi, katika jamii ambayo inamwangalia mwanaume kama problem solver, katika jamii ambayo inamwangalia mwanaume kama mtu wa kuleta solution, then it's only right awe accountable vile vile na mahusiano yake. Kwa hiyo mara nyingi yeye anachoamini kwamba kama mahusiano yakisha manake kuna kitu ambacho mwanaume hujafanya hakiko sawa. So ulikuwa ni mtazamo wake. And then tukaleta argument, well, kuna wanawake ambao wako toxic, kuna wanawake ambao pia dunia imebadilika siku hizi. Hata wanawake toxic wako. Wapo wanawake ambao ni very toxic na vitu kama hivi, na wapo wanaume ambao wamesema, haya maisha mimi siwezi kuishi. Lakini wakati tunaongea hapa nikasema maybe pia thinking yake imekuwa shaped na namna gani ambavyo jamii imemplace mwanaume. Yeah. Katika settings zote tunazungumzia kuanzia dini, jamii yetu na nini na vitu kama hivyo. Na kutokana na hivyo kuna ile extra pressure kwa wanaume vivyo. I don't know if it's a bad thing or it's a good thing. Lakini kuna ile extra pressure kwa mwanaume pia kuona kwamba I have to make sure kwamba hivi vitu nini vinakasa hata kama tunayumba kiasi gani ndani. By any cost I have to make sure kwamba mimi nakaa na huyu mwanamke mambo yanaenda. Ambapo pia na cost zake, unakuta watu wanakaa kwenye nyumba ambayo ni very toxic. Wapo watu wanaishi kwenye nyumba ambayo ni very toxic. Na hiyo imepelekea wanaume wengi wamepata mental health. Me I can tell you shida ni moja. Hivi kwa nini wanawake wanakuwa na kitchen party? Kwa sisi wanaume kwa nini tunashindwa kuwa na sisi na vya kwetu? Tuambizane ukweli. Tumwambie mwanaume. Hata anapoanza kudate, unajua kuna shida nyingine mtu mwingine anapoanza kudate anapojiposition. Kiasi kwamba at the end of the day the way alivyojiposition, kwa hiyo atakayempata ni kutokana na jinsi alivyojiposition. Kumbe ni mongo tu, ni pimbi tu. Hawezi kuafford hivyo vitu. Just be yourself. Hata yule alikuwa juu kule mwanamke anamwona kwamba yuko juu namna gani, if you are self, she'll be yours. Na hiyo shida ni kwamba we are tuna fake na tunaiga, hatuishi maisha yetu. Na shida kubwa ukishasikia especially katika circles za wanaume wanasema sisi kwetu, sisi watu fulani, sisi watu si wa kwa nini? You are not speaking about your life. Au utasikia nasema, watanionaje? Wanaume wenzangu, wana kigosi wenzangu, wana nini wenzangu? That's a problem. Just be yourself. Period. If you are yourself and yani you communicate effectively, you make corrective decision, ume create mazingira ya trust pale nyumbani, si ndio?
you take action pale nyumbani. Act of service. Tubole kule kwenye five languages. Unaelewa? You are honest enough. Sina nielewa? Lakini apart from that, shida ya wanaume wengi kwenye maisha ya financial management. Hey. Yeah. How many people do you get here? Yeah. I've won a struggle of financial management. Now, one thing about nobody is saying, wanaume wanaonisikiliza, wanawake, they are very good in prayer. Alafu wanawake, they are very good, great seers. Mara nyingi wanaume tunaona hapa, ila wao wanaona kule. That's why I'm telling you from empirical example from mimi mwenyewe. Nina vitu vingi ambavyo mke wangu ananiambia, anamwambia wewe kaa pembeni pimbi wewe, nikifanya kinabuma. Unarudi kule kule. Narudi kule. Nilikwambia. Sasa kuzi akiniambiaga au nikiwa na kitu, namwambia natoa suggestion. Then we go. Nashangaa, wow, I'm there. Nimefika. Maisha yamekwenda. So katika financial management ambacho wanaume wanatakiwa wafahamu. Kwanza wengi hawajui definition ya budget. Sorry to say so. It's the truth. It's the truth. Unaelewa? Yeah. Wengine wasiye akasema au naye anatuona kama anasema hapana. What is a budget? Wengi hatujui, yeah. Si ndio? In a layman way, si ndio? Is a list which indicate income na expense. Tunazozipata at the end of the day. So what is important to know, what is the source of income in our relationship? Sasa mara nyingi tunasema source of income, unajifikiria Michael. Si ndio? You need to appreciate kwamba I as Michael, the source of income ambayo ninaleta nyumbani kwetu, si ndio? Ni salary, ni consultant, si ndio? Honoraria na vitu vingine ninavyofanya. Si ndio? Wife anaitwa nani? Jackie. We appreciate pia contribution ya Jackie. Salary, consultant, travel, tap. Lakini cha tatu ni lazima muwe na vitu ambavyo vina generate income as a couple. For example, baada ya muda au hata sasa hivi nimesikia ameshajenga mortgage yenu, si ndio? Is that is not Michael, is Michael and Jackie. Si ndio? Na shamba, si ndio? Tuna shamba mfano kama sasa hivi tumelima kwa Sikonge. Hata nikifa sasa hivi, si ndio? Yaani asitokee mtu akamdhulumu mke wangu, liko karibu heka 200. Si ndio? Ni la Katanta na Josephine. Kwa hiyo ni source of income zote tunatakiwa to appreciate. Kwa total income yetu, si ndio? At the end of the day is A, B, C. Katanta, Josephine, and couple. And then the other thing ambayo wanaume wanatakiwa wafahamu. For example, I can tell you honest, Josephine, she's a teacher. Si ndio? Kwenye public school. Mimi nafanya kwenye international organization. You can imagine for more than 20 years. Ni wakati kalevu kama flani hapa juu kabisa. Si ndio? Unanielewa maana yake? Yeah. Maana yake hata mzigo unaopeleka nyumbani ni wa maana. Na inawezekana hata ikawa hata ni mara 15 hata 20 ya Josephine. It doesn't mean kwamba mimi ni wa maana zaidi kuliko Josephine. Na hicho ndio kitu ambacho nadhani wanaume wanataka tukitambue hicho, kwa sababu hicho usipokielewa it will bring a lot of problem and at the end of the day inaji manifest katika mental health. But hiyo tunairudisha tena kwenye issue socialization, kwa sababu kumbuka tumeelewa katika mazingira ambayo ndio hii, kwa sababu wewe unaicholeta kubaliana na wewe, we are talking about breaking the cycle. Breaking the silence. Unanielewa? Yeah. Usabu socialization si wafipa, si ndio? Here we want just be you. Michael, just be you, Michael and Jackie. Katanta and Josephine. Yeah. Eh? Siko pamoja? Yeah. Kwa hiyo remember, mimi muda ninaoutumia nyumbani ni mdogo kuliko muda anaokaa Josephine nyumbani. Kwa hiyo success ya welfare za zile zinazotokea pale nyumbani na vile viprojekti vingine vitu vinavyotokea pale nyumbani vinafanikiwa, it's because of the investment ya time ambayo anaweka Josephine pale. Let's talk about kwamba hizo gharama, si ndio? Ningekuwa nimehaya manager wa kuzisimamia, ningemlipa shilingi ngapi? Na ni lazima angekuwa na field officers labda watatu au wanne. Ningemlipa shilingi ngapi?
kwa utakuta ile hela yote niliyoipata inaenda kule. So that means ndio tunaita ni care economy. Eh? Unpaid care. Kwa lugha nyingine tunazidefine namna hiyo ambazo hatuzioni kwenye jamii. Sasa mtu bwana mke wangu, mke wangu bwana mimi hana kazi nifundishe leo. Au ni mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani lakini amekuzalia watoto wanne watano. What do you mean? Sinanielewa? Kwa mfano mimi katika mapato yangu at the end of the day na account 25% of my income, whether it's monthly or annual, si ndio? Naipeka kwa Josephine. Si unanipata? Yaani nasema kwamba katika hicho nicho kipata, si ndio? 25% ni ya Josephine. Mbona juzi hapo kuna watu nimeenda nimewafanyia kazi fulani wakanipa shilingi 100,000, si ndio? Nilivorudi nyumbani 75 nikaweka hapo, si ndio? 25 na account kwamba Josephine na wewe leo umechangia shilingi ngapi? 25,000 ya. Kwa hiyo hata kama sijampa physical lakini kwenye cup tunatambua kwamba at the end of the day here. Sasa failure to understand that especially katika income is cause a lot of problem to men. Sasa when we come to the expenses, hapo pia wanaume wanatakiwa wafahamu. Kuna basic needs, kuna want needs. They need to differentiate between basic needs and want needs. Mahitaji ya lazima na yasiyo kwa lazima. We don't need to unpack that one kwa sababu watu wanajua. Lakini ni vizuri watu wakafahamu what are the red flags ambazo zinanionyesha kwamba naenda kwenye want needs. Pombe, michepuko, saluni, kina mama wa vijora kila siku. Si ndio? Vikoba ambavyo havina nini, sherehe zina nini? Nyumbani mna gari mbili kwa sababu unaona wenzako siku hizi kuna jamaa anaitwa siji nani anauza yale magari yanaitwaje yale. Zaidi mjini yamejaa hapa na wewe unanunua kwa sababu tu ana bei cheo unanunua. Si ndio? Viatu. Wengine ni wagonjwa viatu kile kiatu kizuri kikiona unataka kununua ufanye nini? Those are want needs. Those are not basic needs. Si zile vata chief. Na the other thing about wanaume kinatutesa. Tunatakiwa tujue there is a very thin line between want needs and basic needs. For example, drinking alcohol is want needs. Tumefanya imekuwa basic. Sasa unaweza basic. Wala tusifanye tusend data huko unakofikia direct namna hiyo. Lakini when you drink, sindio? Kuna a lot of consequences zinaweza kutokea. Assume umekunywa ukatoka pale umelewa reckless driving. Ukapiga ajali. Spinal cord imekuwa injured. Totally bedridden. Imetan, sindio? Kuna kwenye medical insurance ambayo ni basic. Think about kwenye umekuwa kwenye pombe zimekupelekea umekuwa na side chick. Eh? Unatoka kwenye level ya yani mnakuwa sasa kwenye yani hata risk perception inapungua. You go mnapata ujauzito. Tuko pamoja. Mnazaa mtoto. That kid is a basic need. Anaenda ku drain kule kule. So we need to know this kwa sababu unakuta level si ndio ya basic ni still is the same lakini mahitaji yanaongezeka. So basically Dr. Katanta anachozungumza pia hapa ni namna gani pia the multiplier effect the multiplier effect choices ambazo tunaweza tunafanya katika life na katika context yetu wanaume wako endangered sana wako. Kwa sababu mazingira tuliyokulia, jamii mtazamo wake, understanding yetu kama wanaume na tumenormalize a lot of things ambazo impact kubwa sana. Kabla hatujaachana hapo. Yeah. Sasa kuna hizi term tatu zinazofuata zingine. Yeah. Saving. Men, we have very poor skills in saving. Investment. So we are trying. Like in what sort of investment are we doing? Na ya mwisho ni corporate social responsibility ambao I will speak it from a religious point of view. Zaka. Wanaume wangapi tunatoa zaka? Tunafanya uwekezaji kama sio kwa Mungu kwenye community. Kwa sababu mimi I can tell you Michael, wakati mgeni nikipita pale barabarani kule si ndio? Naona sura za wale watoto wanaoombaomba za watu nawafahamu. Nimeona Michael, najiona mimi mwenyewe pale wakati mgeni. How many times have we done some stuffs za kuweza kuhakikisha kwamba people who are really suffering in this world, sindio? We are creating this world to then conducive kwa wao kama tunavyoiona sisi. Right now here if we talk,
sindo kama head of families, do we have enough saving for next 18 months? Assume kwamba una changamoto, hauwezi kuzalisha tena. So those are the issues. Wewe unakuta ndio reality ya maisha. You get suddenly retrenched. Sindio? Ulikoja ujajianda. Na kumbe ulikuwa na capacity kabisa ya kufanya saving, lakini ndo uliinvest kwenye auxiliary needs. Mahitaji sio kwa lazima. Michepuko, hizo nini na nini na nini. Kwa hiyo ile funding bend yako ya saving inaenda pale, ya investment inaenda pale. Unaona? Hata Mungu naye pia anamuibia. Ndio maana tunakutana na majanga. Ya tutatsi baraka za Mungu. Asante. Asante. Nadia, your take? I think we need to have a workshop. Yeah, we do. Like, there's so many things to unpack, yeah? Mm. Like, there's so many things to unpack. Na, it's... Uzuri, Dr. Tata, I may highlight how something seemingly small, yes. Kitu kidogo, kulia, how that has an impact, not only on your emotion, but your physical health, financial well-being. Yes. Yani, inaku affect kote. Ni kama parasite, yani. Ni parasite. It's proper parasite. Na, yani, how... tukiaddress vitu hata yani sasa hivi tunaviona ni vidogo vya kipuuzi, that it can lead to big changes ndani ya maisha mtu, inaweza ka impact your communication kama unavyosema, yeah. You know, you become introvert ghafla tu, eh, unakuwa mtu wa kucheka, unakuwa mpweke, yeah. Au hiyo mahusiano pia, yani kitu kimoja kama hivyo, kuwa expressive, kujifunza kuwa expressive inaweza ika lead to transforms vitu vingi sana, so I think we need to voluntary hygiene pia kwa point moja exactly. Zamani tu iongee tu kutosafisha kinywa tu mfano hiyo inafanya si ndio inasababisha kitu kinaitwa halitosis, harufu mbaya, yeah. Sasa kwenye sexual relationship baba imeleta shida, imesababisha watu wamepata virusi vya ukimwi, imesababisha violence na vitu vingine kama hivyo, halitosis. Na halitosis inaweza kuwa imesababishwa na kutosafisha kinywa, lakini halitosis pia inaweza kuwa imesababishwa kwa sababu ya kuwa na mahasira. Kwa sababu ya mahasira mengi unazalisha, mahydrochloric acid inazalishwa kwa mengi huku, yanajikusanya huku na mavyakula na shughulikiwa, kwa hiyo kila ukikaa unabehua maarufu ya japo japo. Alafu unataka upewe nini, ukienda kwa kati wa zile sexual activity unataka mdomo ufanye kazi. Right. Unasukumwa huku. Yeah. Mwisho wake ni violence. We have a long way to go. It's a ripple. Asante kiongozi. We have a long way to go. This was one for the books, kwa sababu I think what I loved about this episode, and I'm not going to mess up one of my little things about na vichukulia poa na kuona kwamba havina umuhimu, vinaweza kuja kuwa na yani ni vitu ambavyo vinaweza kuja kuwa na impact kubwa sana kwetu na vikatuathiri kuliko ambavyo sisi tunadhani. Kwa sababu again, it's small things like whether brushing your teeth, finances, hygiene, ni vitu na nasema it's a shame kama mwanaume kwamba we don't speak about these things, yeah. Kama mwanaume yani we tunaona kwa many normal, tunaona kama ni normal, lakini realistically speaking 30 40 years from now ndio vitu ambavyo vinatuua, ndio vitu ambavyo vinatumaliza. That's why we need safe space. And ambi waga nasema kila siku, yeah. waga namtania my wife kwamba mimi na yeye tutakwenda wote mpaka 90, yes. Mungu akinue, yes. Anisa kwa kimombo ya Mungu, lakini nikamwambia kwa mambo ya afya, lazima tupambane, sitaki stress, sitaki nini. So I wish ingekuwa, yeah. ni kitu ambacho wote tunakichukulia, yeah. maanani. Na another thing pia Dr. Katanta ambacho nakushukuru ni kwamba hii inakuja ku amplify kwamba there's the reason for us to keep doing this, kwa sababu there are so layer hygiene na nini is something we haven't touched at all. We haven't touched at all, lakini inaona kwamba that alone ni kitu ambacho it's a topic on its own ambao sisi kama wanaume ni lazima tuzungumze, na tuzungumze kweli. Na waga tunatabia kusema mshikaji ananuka jasho, yule mshikaji mdomo uko poa, lakini we don't come na kumwambia mwanangu wewe, yeah. There's something off. Let's talk. Yeah, go for a dentist. Dentist. I'll go come for a skin. Dermatologist. Yes. We don't do that. Yeah. But tukaki pia tunachekana pembeni na tunakuwa comfortable na watu wakija. Lakini, as brothers, those are the things we should be able to, you know, to have respectful conversations about. You know, usiongee katika nia ya kuweza respect. Yani, you find namna ya kuongea na mtu lakini bado unampa heshima yake. So,
thank you for coming through. Thank you kwa kutupa another direction ya vitu ambavyo inabidi tukae mezani na tuweze kumpack. So it's up to me Nadia kuona namna gani naweza kuvizungumzia hivi. Tunazungumzia swala sexual relationship. Those are the things we are hopefully we get to do another topic soon. Kuna tunataka kuja kuzungumzia kuhusiana na sex relationships kwenye marriage. Na namna gani kuna watu ambao wana struggle kabisa kwenye mahusiano yao ya hivyo. You know, so it's a million of things that wanaume wana struggle navyo, but vile ambavyo tunaweza kuvifanyia kazi vipo ndani ya uwezo wetu, vitu kama vya usafi, vitu kama vya kuwa responsible, vitu kama ya socialization, vitu kama vya kuweza ku manage emotions zetu. But let's start working on those things. Any final word from you, Nadia? I think tusipuuzie vitu. Let's not take things lightly. Na tuwe tuna ule tuone mbele, like kama nilivyosema, usione tu in the moment hapa watanifikiriaje, watanionaje, nitahisije hapa immediately, lakini tufikirie what is the consequence mbeleni. You know, if I do not act on kama that, just self love, unajua, you need to love yourself exactly to be able to take care of yourself. Sasa kama mwanaume leo nimejikwa kucha imeanguka, inabidi I love myself to go to my mother and say, jamani, yeye nimejikwa huku inaniuma, what do I do? If that self love isn't there, then hata mimi sitojali. Ndio nitafanya tu whatever in the moment to get rid of that immediate discomfort. So I think men also on top of, let's just be okay with crying, let's start to love ourselves. Yeah. No matter what, you know, hey, that's, you teach other people to love you as well. Yeah. So. Just one thing, men, they should use brain to solve their problems. to be a kid. Yeah. Yeah. To ache kuiga from the community. Yeah. Na lakini, we should break the silence. Yes. Yeah. We have someone to listen for us. Yeah. Asante sana. Dr. Katanta, tutakutana kukutafuta na kukupataje au wapiga pale in gender health. Wanaweza kunipata kwa kuwasiliana kwenye social, ni social media, social network, social the media handles, si ndio? Katanta Diala, hiyo ni Instagram. Yeah, Katanta Diala. Diala ile doctor. Yeah, doctor. Ukiandika tu Katanta Diala utanipata. Ukiandika Katanta zitakuja pale, lakini Katanta Diala utanipata. Facebook pia ukiandika Katanta utanipata. Twitter ni Simwanza Diala. Lakini email yangu ni katanta@gmail.com, lakini namba ya simu ni 0755 825 542. LinkedIn, if you just put Katanta, you'll get me there, and there I'm putting a lot of professional postings na vitu vingine kama hivyo together in the nini, pia pamoja na Instagram. Yeah, communicate a lot of information, then you can just ask. Yeah. So through that number you can uliza tu muda wote, tutaweza kusaidia. Yeah. So that's the Dr. Katanta for you. Hopefully tutaweza kumuita siku nyingine kuja kwa part mingine ambayo tumeacha leo. Nadia ni @mindmatterstz on Instagram, @mindmatterstz on Twitter. Kuna sehemu nyingine ambayo sijaitaja, Nadia upo? Hizo mbili tu. Yeah, it is over, there's the link kwenye bio, kwenye website, then unaweza kuwasiliana naye. Say pole sana for your flu, but thank you for doing this with us wakati when you are at your lowest. Yeah. Kiafya. So, you know, thank you. At Men the Podcast on Twitter, at Men the Podcast on Instagram, you know, nasema kila siku, spread the word about us. Give us a rating, share the podcast na posikiliza, ukisikiliza kitu wedo na kubaliana, au kubaliana nacho, quite fair, just bring up the conversation, you know, yes. We'll take it up from there, because this is why we started this podcast, to have this kind of conversation, kwa nia sisi kama wanaume kuweza kujingana. So yeah, till next time, thank you for listening and have a great day. Men, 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 the podcast.